Najua mama yetu ni nini. Tunakoga tumepanic kuaddress vitu kwa sababu kuna hiyo issue ya watu wanatrygi kuyusiki religion kama cover. Ndiyo ni hata kama msi anajifanya msi wa God anacheza mablanda ati ya mwizi address hizo blanda kwa sababu yeye ni mtu wa God. Mtu wa God nini? Endele kutapiliwa si mazee, watu wafungue macho wache kuko mafala bana. Hakuna vile tunakatu hivi tu unaingia tu box tu ya machizi. Najua religion inakoga kitu sensitive. Watu waga wamechorea watakagi kuingilia stories za religion kwa sababu zineza leta ngori. Lakini unajua kaa noma hiko lazima itaji, lazima watu wa discuss. Hakuna vile utakoga tu tunalenga tu vitu na chatu mapasi waendelee tu kuwa enjoy. I feel like ninge get deep into history ya religion, lakini najua watu ni wa sensitive na ukiwaambia ukweli tu wanaanza kujam na wewe. Lakini nadhani hata wacha wajam, lazima niwaambie tu ukweli. Hawezi endeleaga kujifanya wako blind. Kama wewe ni Mkristo mazee, uache jokes. Kaa down, ushike Bible, uisome. Si ati unataka una spoon feed you agoma information na ama pastor wenyu gangster. Wanawachapa maremix, wana twist words vile wanataka ndio wawaingize box. Kwani wewe mwenyewe uwezi jisomea? Tuagemeni surprise ni nini? Unapata tu mtu tu vizuri ameenda mpaka uni amesoma. Ukiangalia ukichukua zile vitabu zote huyu mtu amesoma ni books mob mbaya. Kini book tu moja tu hiyo Bible. Hezi kaa down na isome kwa nini? Yaani saa zingine unajua pia ni question ya kukuaga na ability ya kuthink rationally. Ignorance is not an excuse. Unajua hata imeandikwa mpaka kwa Bible juu kuna wale watu wataenda kusema oh Jesus, Jesus sijui nini. And then kwa hiyo verse imeandikwa depart from me, I never knew you. Kwa nini? Hata kama mi ningekuwa pastor ningekuwa naangalia na unasaidia unachoma umavaa lakini ama pasijo waumi vako wanaendelea. Mecheki tena video ingine YouTube juu pasi amepatikana juu amewekelea manzi wife ya mtu kwa program amemchangamkie. Hebu imagine pasi naweza understand msi ajaenda, yani hakukuwa lucky enough kupata education ikichapua remix na mapasi ni watapeli. Lakini wewe tu na hizo ma education zako zote hizo unajifanya tu umeingia tu box mbaya. Historia pasta kuchapua mademo kwa ya steak mazini. Si ati najaju watu, lakini pia watu pia wache. Mina simika mini kujudgmental sana, yani mtu akisikiza vile na bonga. Kini si ati hivyo. Si ati niko judgmental, ni ile tu mazi. Sa zingine una decide gi ya tisi. Ni eternal life yako mazi, sindiyo? Ni hard aje tu kudecide tu unajua nini, wacha ni focus on kulearn tu about vile vile nikidedi kutaenda aje. As opposed to wewe unathink tu vile utaishi ile a few years hapa, hata itafika 100 years, unaenda kuishi 1000 years huko hell ikichomeka. Nimefika time jo tuache tu njaru zingine kwa sababu hapana. Mwezi endelea hii, yani hatuwezi endelea tu ati tunajifanya gatu ati sijui. Hawa watu wanaid kuvetiwa. Wachage kuchapa sema vako masijui ma prosperity gospel nini. Wanajuaga most of his story wanakuaga wakiambiaga watu kwa chat zinakuaga fake. Tu ni kuingiza watu box ndio watoanisha at the end of the day. Nyi ndio mnakati, nyi ndio mnatoa ganja, hao ndio wana get prosperity. Nyi saa zile mnazidi kusota hapo, nyi mnafeed watu information false.
zingine ni mezi shumacho. Nani?